Mimi nataka niwaulize wabunge wapitishe sheria ambayo itaweka Wakenya pamoja. Wasipitishe sheria kwa sababu ya mambo ya kutengeneza ukora. Tunataka sheria ambayo inasimamia haki ya kila Mkenya. Wale ambao wamezoea kutapeli watu wengine, sasa wamefika mwisho kwa sababu hawana mtu wa kutapeli tena. Na ndio sababu saa hizi wanatuambia tusaidieni kwa bunge tupitishe sheria ndio tusiwatapeli tena. Hawa watu ni waajabu kweli. Yaani wametapeli watu kwa mambo ya siasa miaka nenda rudi. Leo wamefika mwisho. Wakijaribu kwenda kutafuta urafiki na huyu, anamwambia wewe ulinitapeli, sikubaliani na wewe. Ukijaribu kwenda pande hii, umekwama. Sasa wanataka eti kutupeleka bungeni ati tupitishe sheria ndio wasitutapeli tena. Lakini ndani ya hiyo sheria kuna utapeli mkubwa. Ndio mjue hawa watu hawawezi kusaidika. Kama mnataka tuwasaidie, ndio muache kutapeli watu. Waacheni utapeli ndani ya sheria ambayo imepelekwa bunge. Toeni utapeli wa kujaribu kuhamisha kazi ya IEBC iende kwenye ofisi ya registrar. Toeni hiyo utapeli kwanza, ndio hata tuwaamini. Toeni mambo ya utapeli ya kujaribu kutumia ofisi ya registrar eti kuendesha mambo ya nominations ya vyama. Vyama ziko huru kusimamia nominations zao na vile wanataka kuendesha mambo yao kama chama. Tuache kuweka an imperial registrar.